kosawanya zokumachulu chikulaba kansala lugudo mutongwe alikubizwa speaker Ezekiel Kalonji mutansava ba kansala mutololi ngakulebidwa mbeja tina walugemende Vincent Kalonji basse kusaba chiteso yiteke kubinatesi bode ngatichaba dem kubitesi wako yiteze chibale chisaba kuchisata unikira kamwa chiretedwa omumbeja tina wena masuba nisimbwa Vincent Kawere ni bakansala balala motion seeking for a council resolution to request for urgent transfer of town clerk, Mr. Baingana John. The motion is based on grounds of incompetence, misbehavior, and abuse of office. No rituals ever denser. Let us to handling a motion in that way. Ona walizi dofu kamila masuga speaker na msawa bayambe. Tese chino wachi kupaka nyiki biloza. Kupanga bobe tefo kuchisa. Mr. Speaker, ni msaja wa Democratic Party. Na hiyo mkure mitu biyakura, ni Muganda wa angono hifo mwenu jayambali, katiliki suwaza. Misa John Baingana mkwano kwa fi. Speaker bakirizo kwa nchiteso chabwe chokana bagano kujisa kunga gama tebiteso bili jamutulu la mwezi wakuoko bili esi gani baki presenting then we will discuss to unapu umulichi kochi kanso example information ye ruling tauni kila karabidu wakabimu sopiti natani kukufuruma wabwili unapuma masimu wakoko mkomo I want to make a phone call, please. Bakansala bogeridu wagoro. Nokulangira town kiranga bagamante. Sigwe munje kuzusa town kiranga kugubibwa. Na wote bajja kumusobola. Town kiranga nati ya pe mtwala atano. Tukola na mtu na macho ya speaker. Tulonde wote bateta kisa. Tukola na mtu na macho. Enough is enough. We are tired. Kino chwaliza speaker kuyimiriza olutuula. Okumalira dakika 10 nga bakansala. Ayagala bakakane. Mwako miwako esizo buinza wenda galo utula Utusa mfebu wali Mwako kujam Njagala kwati kisa mbutongo le Tikaso adijanta Wana kulie vyo kwenye na municipal Etani sokumuwa Obuku miwa denga wakansa na msinsi za manye Lewa msika kuwa mogo Polisi ingidu mwangu kutase mbira Chokaba kansala ni baji sinza manye Ni baji demeso kutuwa la sebu guzi Kisa vitu vya kisi Echimana chimana Mba kansala bogei tauni kilake bisongo vom Nespeaker chwali za polisi kusinga uko ofisi Za speaker ni tauni kilaka Mba kansala basi kadevo hiro kule chisoboka Okuli mea tauni kilako ono Matufile mbizembe Kasa chaso wala kola ale kuriwe Embera nyangu nyuke tuagala Tuagala kukukozi Ketio naiki dide Ne tana unikale batuwa Yemi ya jiri rumbu yem Asibizu kwa takaniba kansala kula banga bakanya Mbele de Monteco Njaga kula batao nikira akakane Kubiwa mugamba Akakane Niba kansala tukakane Tukuatagane Yita unikira kabingana watu kidwa Aganya kubaku jayogira Yivuri na ulem Ya kusaki degulia nukulabu kwa DTV.